Edward Okesa. Mtoto wangu amekuwa nataka kumtahiri kwa sababu siwezi mwacha. Hii ni kimila yetu, nafanyanga kila wakati. Obviously, ni lazima tufanye hivyo. Ni lazima kwa sababu ya kimila yetu ya Wabukusu, lazima utahiri mtoto yako. Sheria inafidi utimize sheria. Ikikataliwa utaacha. Wakisema mtatahiri, utatahiri. Si ndio? Lakini wa kimila yetu hatutaacha, tutatahiri. Sababu tuko hapa kafyu tunajua iliisha. Bado tuko hapa. Sahihi. Hatungekuwa hapa sahihi. Wangesema kafyu yuko, hatungekuwa hapa. Lakini tunajua tutatahiri watoto wetu lazima. Kuna wakutahiri wamesema wameenda huko wakatahirisha kila kitu. Kwa sababu vile Uhuru alisema, rais wetu yani alisema kila kitu iko sawa. Akasema makanisa isijui ifunguliwe wakati fulani, alafu age fulani iende huko, age fulani isiende, vitu kama hiyo. Tukapitia hapo tukasema tutahiri watoto wetu, kwa sababu uwezi acha mtoto ni mkubwa akaa hivyo, utamtahiri aje akiwa mkubwa? Tukaomba tuwatahiri kwa sababu yake, vile ataongea huko, tutangoja vile anaongea, alafu tufanye nini? Tutahiri. Kama atakataa, tawacha, sababu hatuna mamlaka.